usisahau kusubscribe kushare kulike na kucomment bosga tv ili uweze kuwa wa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali hii ni bosga tv pride of people simambo kwa mkapa pale ikilazimishwa suluhu na costo union Uh, timu ambayo ilionekana kama ni mnyonge wakati mchezo unakwenda kuchezwa hii leo lakini uh, mchezo huu umemalizika muda mchache kutoka hivi sasa uh, timu hizo zikimaliza pasipo kufungana lakini tunayo matokeo ya ligi daraja la kwanza tanzania bara ambayo imeendelea pia hii hi unaweza kusema ni yanastahili uh, kwa namna ambavyo uh, union wamecheza lakini pia simba wamecheza simba ambao walionekana mda mwingi wa mchezo hao ndio wameukontro wa zaidi mchezo kwa maana ya kumiliki mpira nafikiri challenge kubwa ambayo kwao ilionekana inawaletea ina shida ilikuwa ni katika eneo la mwisho unajua mm -hmm. wakati mwingine matokeo yanapokuwa sio ya timu kushinda inawezekana yakazungumzwa mambo mengi yanayoashiria pengine kuna udhaifu katika timu katika idara nyingi lakini uki, ukitazama simba katika hizi mm. mechi za karibuni especially mchezo wa leo dhidi ya coastal union challenge kubwa inaonekana ipo zaidi katika eneo la mwisho namna ambavyo inatengeneza nafasi lakini pia namna ambavyo nafasi zenyewe zinatumika zina, zina, zina niliwahi kuzungumza hapa wakati wa baada ya ule mchezo wa pili wa, wa simba na Galaxy Uh, namna ambavyo kulikuwa kuna papara mbele ya rango kwa washambuliaji wa klabu ya Simba. ndicho ambacho pia kinaonekana leo hakukuwa na uhaba wa utengenezwaji wa nafasi Kulikuwa kuna nafasi ambazo zilitengenezwa ambazo unaona kabisa kama kuna, kuna utulivu basi nafasi ambazo zinaweza kugeuka kuwa magoli. Nafikiri Kibu Dennis kama nafasi mbili hivi ambazo alishindwa kuzitumia kuna nafasi pia ilitokea kwa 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 John Boko. hiyo kumekuwa kuna kubwa sana ambayo inaonekana imeingia kwenye mioyo ya wachezaji mm. presha ya kuyatafuta matokeo presha ya kutafuta ushindi na ndiyo ambayo inaonekana inawaumiza zaidi wachezaji katika idara ya ushambuliaji papara zimekuwa nyingi matokeo yake simba inashindwa kutumia hata nafasi inapotengenezwa ambayo unaweza ukahesabu ile ni goli unashindwa kuitumia lakini kwa Coastal union ambacho na, na, naweza kuwapongeza ni, ni namna ambavyo wame, wame, wamekuwa na ujasiri unaona kabisa kwamba kiwango chao cha kujituma wachezaji kilikuwa ni chaharia juu sana hata pale ambapo walikwenda wakaa wapungufu kwa dakika nyingi mwishoni lakini bado walionekana kama ni timu ambayo inacheza ikiwa ina matumaini ya kupata angalau arama moja uwanja wa taifa walicheza kwa nidhamu wakicheza kwa zaidi katika eneo lao pamoja na kwamba kulikuwa kuna makosa lakini bado hawakukubali kutoka katika ile shepu ambayo walianza nayo mchezo kwa, kwa maana ya kucheza kwa kuwa na tahadhari kubwa kwahiyo kwa simba ni papara mbele ya lango lakini kwenye kila jambo nafikiri wamekuwa wakifanya vizuri namna ambavyo wanalinda namna ambavyo wanafanya build up ya mashambulizi yao lakini unaona katika eneo la mwisho uh, ndio ambayo sehemu ambayo ina changamoto kubwa kwa sasa kipindi cha kwanza ost lionekana wameimudu wame simba mm. tofauti na kipindi cha pili namna ambavyo simba wamerejea Uh, mabadiliko ya kipindi cha pili na kasi ambayo nayo simba tunaweza tukasema pia ilichangiwa na mabadiliko yasiyo ya lazima ambayo simba waliyofanya tuliona Iye. kanuti pamoja na mzamiru wanaumia wanatoka, wana wanatoka kipindi cha kwanza dakika za mwishoni anaingia mkude kwa muda mrefu mkude hajaonekana uwanjani anarejea kikosini anaingia pamoja na Bernard Morrison. Yaani nafikiri ni, ni kulikuwa kuna kulikuwa kuna namna ambavyo mabadiliko yao pamoja na kwamba alikuwa ni lazima lakini alikuwa very positive. Mkude kuingia kikosini, mkude tunafahamu ni mtu ambaye huwa anakuwa na utulivu sana akiwa na mpira kwenye eneo la katikati, hana papara, ana uhakika kwenye pasi ambazo huwa anatoa, ili utulivu kwenye eneo la katikati. Pengine tofauti hata na unavyokuwa na mtu kama Muzamiru Yassin kwenye eneo hili kwa sababu Muzamiru anaweza kukuofa vitu vingi kwenye mapambano lakini lakini uh, sio mzuri sana kwenye, kwenye utoaji wa pasi sahihi hili ni jambo ambalo uh, kwa kiasi fulani mu, mu, muzamiru ya Yasin na linamtofautisha na wachezaji kama Jonas Mkude kwa hiyo ingizo la Mkude lilikuwa na faida kwa kwenye engo ya namna hiyo lakini pia kuingia kwa Bernard Morrison manake kulikuwa kuna kuna mabadiliko ya kiuchezaji ambayo tayari yalifanyika yali kwa sababu wachezaji wawili waliotoka ukitazama wote walikuwa ni viungo wakati kwa maana ya Muzamiru pamoja na Kanute lakini veingia mkude mwalimu akiwa anajua kabisa kwamba mkudi anaweza kuwa na msaada zaidi katika uh, kuzuia na kuituliza pia timu kwenye eneo la katikati mm. kwa hiyo alihitaji kuingiza mchezaji um, mwingine ambaye atakuwa bora zaidi katika eneo la mwisho katika namna ya kutengeneza nafasi na ndivyo akaamua kumuingiza kikosini Morrison ambaye kwa namna ambavyo amecheza binafsi sina deni naye amepambana amejaribu kut nafasi amejaribu kuwa mjanja sana hata katika kutengeneza zile faul za hapa na pale ambazo Costa Union walikuwa wanamfanyia. Kwa hiyo alifanya kile ambacho alitakiwa kukifanya lakini mwisho wa siku bado challenge ambayo imewaangusha na rudia tena kusema kwamba ni namna ambavyo uh, wachezaji walipokuwa wakipata nafasi mzigo wa pressure umekuwa mkubwa sana mabegani mwao watu kama kina Kibu Dennis wanakwenda kuzipoteza nafasi ambazo zingeweza kuwafanya waweze kupata matokeo. Tunashuhudia kadi mbili nyekundu uh, Benedict Jacob akionyeshwa kadi kwa upande wa Coast Union kadi ambayo Uh, imeonekana kama ni ya uzembe sana mm, lakini baadaye mm. pia uh, beki wa simba enok inonga naye anaonyeshwa kadi nyekundu ambayo pia unaweza kusema ni ya kujitakia ambayo haikuwa hai ya, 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 ya lazima mm, ya enok inonga baka ujanja wake ulichangia ku Ku, ku, kumfanya Benedict yaonyeshwe kadi, kadi nyekunduili ya, ya, njano kwa sababu ya kosa la, ku, la kuzuia eh, akiwa anataka kuanza mpira yeye akaenda akaubetua na ilikuwa ni kadi ya njano sahihi ya pili ambayo ilisababisha kuwa nyekundu hiyo sina shaka na muamuzi kwenye hilo Lakini pia, hata kwa tukio kwa sababu ya uzoefu wake na, na, mm -hmm. na ujuzwak mm.

sawa nikwambia tutaungana na mwenzetu nasibu mkoma kutoka pale lupaso kwa mkapa <laughs> tujuze kile ambacho kinaendelea ama hususan uh, zile reaction tunasema za mashabiki mm. wa simba <laughs> wengi ukiwaangalia uwanjani kama wamepoteza kabisa matumainina bode, bode zinazungumza e, e, lugha ya kukata tamaa kukata tamaa point in, mm. e, michezo minne p4 wanadondosha tayari mm. sare wanasare ya kabisa lakini bado ukitazama safari ya marathon ya ligi bado ni ndefu lakini mwisho wa siku kuanza vizuri kuna kurahisishia namna ya kumaliza vizuri na ukianza vibaya basi unapata ugumu kidogo kwenye namna ya kumaliza vizuri lakini mashabiki hawapaswi kukata tamaa kwa kwa, kwa sare mbili ambazo zimetokea nadhani shida ni kwamba kwenye mpira wetu mkazuzu ni kwamba upande mmoja unapopata changamoto upande wa pili ukifanya vizuri mm. ndio pressure inakuwa kubwa ndio maana hata wachezaji pia tuliwaona wakiwa wanaonekana wamebeba pressure kubwa mabegani mwao kwa sababu wanaangalia wale wanaowaona kuwa ni wapinzani wao wa karibu africans wanapata matokeo bora halafu kwao wanapitia hizo changamoto ambazo wanapitia nafikiri ndio shida ambayo inaonekana inawafanya hata mashabiki kuonesha sura ambazo zinaashiria kama mazingira ya tamaa lakini bado sioni kama wana, wana shida kubwa sana simba kwenye kikosi chao nafikiri ni shida ambayo inaweza kutatulika na maisha yakaweza kuendelea sawaw